Tomas, tafadhali tuelewa. Mwalimu wangu amekufa na nyinyi mnanirushia tear gas. Wananirushia tear gas na mwalimu wangu amekufa. I am the chairman of the school. Na nyinyi mnanirushia tear gas. Maisha ya Mkenya yuko wapi? Maisha ya mwana wa Baringo yuko wapi? If the government cannot see us, tuko wapi kama Baringo? Tuko wapi kama Watugen? Tuko wapi kama wa GMC? Askari wanakuja kutupiga tiasa asa pa kwa barabara. Sumwende mupiga pohot. Imewaka? Imeungua? Ndio. Detia gani? Imekuwa moto bana.